Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa neema ya Mungu tumekuja mahali hapa ili tuwaletee ujumbe wa Yesu Kristo kwa nyakati hizi za mwisho. Nami hapa umeniona ni mtumishi wa Mungu Frère Matendo Philippe Ezai, nikiwa hapa pa Uvira DRC Congo. Mtangazaji wa habari njema kwa nyakati hizi za mwisho. Na tuna ujumbe ambao tunatangaza ulimwengu wote, ambao unasema turudi kwenye msingi wa mitume na manabii. Turudilie kwenye imani ambayo ilikuwepo tokea mwanzo, ambao wenzetu mitume na manabii walitembea nayo, ambao ulimwengu wa sasa watu imani hiyo wamekwisha kuiachilia mbali kabisa. Japokuwa leo madhehebu ni mengi, wingi wa madini, si kwamba wanashikilia imani. Katika kitabu cha Efeso 4:5 inasema kwamba Bwana ni mmoja na imani ni moja na ubatizo ni moja. Yani kuna imani moja tu ambayo ilifundishiwa na Bwana wetu Yesu Kristo na mitume wake na manabii wake, ambao tuko na jukumu sote tutembelee hiyo imani. Sabati mbaya ulimwengu wa leo tunaishi unabii ambao tabiriwa na mtumishi wa Mungu Paulo ya kwamba nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani. Habari hizo zapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 na verse yake ya kwanza na shuka hadi 5. Watu wengine watajitenga na imani wakisikiza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani. Yaani ulimwengu wa sasa umejawa mafundisho mengi ya mashetani, ambao watu wanadhani ya kwamba ni mafundisho ya uzima, ni mafundisho ya kuokoa roho zao, kumbe ni mafundisho ya mashetani. Sasa kutambua hayo mafundisho ya mashetani, mwenyewe Paulo hapo chini anasema ku Timotheo hapo kwa 4:1 kumoja na shuka ya kwamba watakataza watu kuoa. Hayo yote ni mojawapo ya mafundisho ya mashetani, kama kisi leo tunavyoona mapadri hawaoi. Ni sheria ambayo iliwekwa na Ecclesia ya Roman Catholic. Tokea mwanzo hawakuwa na sheria hiyo. Hiyo imetokea ili tu unabii ukamilike. Ndugu mpendwa, unapoingia katika kundi ambalo limejiita kanisa la Kristo na huku linakataza watumishi ya kwamba wasioi, hayo yote mafundisho ya mashetani. Sasa wakati tuko naishi ni wakati wa kurudi kwenye msingi ya mitume na manabii, kurudilia mafundisho ambayo kanisa la kwanza lilikuwa nayo. Maana kanisa la kwanza lilimkubali Kristo kuwa ndiye Mungu, alifanyika mwanadamu ili aje sisi atukomboe. Kufuatana na habari za unabii, manabii walitabiri ujio wa Kristo. Manabii wa Agano la Kale walikuwa na ahadi ya kwamba ipo siku Mungu atakuja kudunia, atakuja kuokoa mwanadamu. Ni pale kwenye Isaya sura yake 35 na verse yake ya 3 na shuka hadi 5, Mungu mwenyewe akasema kwamba atakuja yeye mwenyewe kuokoa mwanadamu. Na atakapokuja, kuna alama ambazo Mungu alisema: macho ya vipofu yataona, viziwi watasikia, na mabubu watasema, na wakoma watakasika. Na tunapoangalia unabii huo ulitimilika na Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Mathayo 11:2, wakati Yohana alipokuwa gerezani, alituma wanafunzi wake waende kuuliza Yesu ya kwamba yeye ndiye anayekuja au kuna mwingine ambaye atakuja. Yesu akamwambia kwamba nendeni mkamwambie Yohane maneno mnayoona na kuyasikia: vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na mabubu wanasema, na wakoma wanatakasika, pia na wafu wanafufuliwa. Yaani mambo kama nayo yalionekana kutimia, na Yesu ndiye alikuja kuyatimiza ambayo manabii wa kale waliyasema. Na Mika 1:2 inasema kwamba Mungu atakuja mwenyewe na atakanyaga mahali pa juu pa nchi. Maana Mungu ni roho, roho haiwezi kuonekana. Ni hapo ilimpasa Mungu kufanyika mwanadamu. Ni hapo alisema katika Isaya 7:14 ya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mwana, na mwana huyo jina lake litakuwa Emmanuel. Na kwenye Isaya 9:6 yake inasema kwamba mtoto ambaye atakayezaliwa atakuwa ni Mungu mwenye uwezo. Yaani manabii wa kale walijua kwamba ipo siku Mungu atazaliwa. Hiyo ni sehemu ya mafundisho ambayo mitume
walikuwa nayo, ambao waliamini, waliamini ya kwamba Mungu alifanyika mwili akaja kutuokoa ni Yesu Kristo, kwenye Yohane 1:1 na verse yake ya pili, tunashoa verse ya pili, ya kwamba mwanzo palikuwa neno na neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Hiyo ndio imani ya mitume walikuwa nayo. Neno ni Mungu. Ukaenda kwa 14, neno ambaye ni Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu. Na neno huyo ni Yesu Kristo. Maana Mungu angalikuyaka mwali yake ya ungu, hakuna binadamu ambaye angeliweza kumpokea. Lakini mwenyewe akajifanya kuwa ana utukufu, wa Filipi 2:5, mwenyewe akajifanya kuwa ana utukufu, akatua namna mwanadamu, yani mfano wa nani? Ya mwanadamu. Na yeye si mwanadamu halisi, ila akakubali kunyenyekeza hata mauti ya msalaba. Na ndio kwa maana ukishuka chini kutisa hadi kumi, ya kwamba na kwa jina la Yesu Kristo kila goti likunjwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, vikiri ya kwamba Yesu Kristo nani? Ni Bwana. Bwana maana yake nani? Mungu. Tukienda kwenye Zaburi 118 na 27, Bwana ndiye Mungu. Yaani kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu nani? Ni Mungu. Sasa hiyo ni imani manabii walikuwa nayo, ni imani mitume wa Yesu Kristo walikuwa nayo. Walishuhudia kwamba Yesu Kristo ni Mungu alifanyika mwili ili aje tokowe. Maana Mungu angalikuyaka muro, nani binadamu angaliweza kumpokea? Ilibidi Mungu afanyike mwanadamu, avae mwili ya mwanadamu ili aje sisi atokowe. Imani kama na hii ulimwengu wa leo sivyo. Leo kuna watu ambao wanahubiri kwamba kuko nafsi tatu ya Mungu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Hiyo sio imani mitume waliifundisha. Bana, ni imani ya Katolika Romani. Na Katolika Romani, imani hiyo walishindwa kuelewa kwamba Mungu ni mmoja, ila alipitia vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha umbaji, na agano la kale nzima ni kipindi cha Baba. Kipindi cha Mwana ni kipindi wakati alifanyika mwanadamu ili aje sisi kutokoa hapa duniani. Kipindi cha Roho nitokea kwa Pentekoste hadi sasa iko na sisi mpaka mwisho nini wa dunia. Ila Yesu mwenyewe yule Baba, yule Mwana, yule Roho si wawili au watatu, bali ni mmoja, sio nafsi tatu. Hiyo ndio mafundisho mitume walifundisha kwamba ilisema un seul Dieu, mais alipitia vipindi vikubwa vitatu. Sasa ile kusema kwamba kuna wa Mungu watatu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, ni ile ni kutokuelewa. Na ni hapo wanaposoma katika kitabu cha Mathayo 28:19, Yesu anasema kwamba enendeni dunia pote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati wanaposoma hapo andiko mara moja wanakonfirmia kwamba unaona kuna waungu wangapi? Watatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapana, Yesu alikuwa anaongelea hapo ni habari ya periode ambazo ilipasa Mungu alipitia ndani ili alete ukombozi. Na ile periode ya Roho ndio periode ambayo atakuwa na sisi paka mwisho dunia. Me Yesu mwenyewe akasema kwamba mwabatize kwa jina la Baba, hapana kwa Baba, hapana kwa Mwana, hapana kwa Roho, jina. Yule anayeamini mbatize kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani jina, Yesu alirekomande jina. Kama mtu alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kusema tu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ule mtu bado hajafikia donke kinaganaga katika katika kumuelewa Kristo. Hiyo sio somo, ila tu niko tunakusha kwamba mafundisho ambayo tunafundisha iko introduction ya kwamba turudilie mafundisho ya mitume na manabii.